Jala, kiongozi ya Waluya hapa Nairobi, na mimi ndio ndaongoza Waluya mpaka nitawaletea kiongozi ambaye anaongoza Waluya sahi, anaitwa George Natembeya. Mimi nataka kuambia namna hii. Na mimi niko kwa mada ya Western tu peke yake. Waluya ambayo muko katika Nairobi County, mimi nataka kuambia ya kwamba sahi tuko na ndume ambaye amejitolea kuweza kuhakikisha kwamba Waluya wote wameweza kukuja pamoja. George Natembeya anatembea kila mahali akiambia Mluya kuwa ya kwamba wakati imefika sisi kama jamii kukuja pamoja. Na mimi nataka kuambia Waluya ambao wako Nairobi, ukijua uko na jirani Mluya, mwambie kiongozi ako mmoja na kiongozi inatembea peke yake. Sisi kama jamii ya Western tumekaa nje ya serikali miaka mingi. Pale kwa meza hatujai kaa tukadiscuss. Hata hii maneno ya kutuambia 30% tulipewa tu sababu si wenyewe, ni huruma tulifanyiwa. Yani ni tokenism tulifanyiwa favor. Lakini tunataka 2027 ikifika, jamii ya Western pia ikuwe kwa meza to discuss maneno ya president ama maneno ya deputy president. Mwenye atakataa maneno ya deputy president, Natembeya akitoka atoke na 8 million yote. Hatutaki Mluya yoyote kuachwa nje. Kwa maneno ya kuunganisha jamii. Na mimi kama kiongozi, ya Waluya Nairobi, mimi nataka kuhakikishia kiongozi Natembeya kuwa ninafanya kazi usiku na mchana kuweza kuhakikisha kuwa Waluya Nairobi wameimba wimbo moja, na hiyo wimbo itakuwa George Natembeya atembee paka Nairobi. Na mimi nataka kuambia tafadhali, kutoka Bungoma, Busia, Kakamega, Trans Nzoia, tafadhali nataka kuambia ukikutana na Mluya mwenzako, mwambie kiongozi ni mmoja. Hatutaki kusikia maneno ya Musalia Mudavadi, hatutaki kusikia maneno ya Wetangula, masaa yao ya uongozi imekwisha. We don't need village leaders. Mtu kama Wetangula is a village leader from Kabuchai. Mtu kama Musalia Mudavadi saa hii amekataa kwa village leader, anataka kuingia UDA. Sisi hatukatai Wetangula Musalia Mudavadi kuingia UDA. Sababu yeye anadandianga tu kila mahali, akiona hii nyumba imetengenezwa mzuri, inarembeka, anadandia, anaingia huko ndani. Hajui kujitengenezea kitu. Mwingine anaitwa Moses Masika Wetangula, alikatalia kwa nyumba ilitengenezwa na watu wengine na walikufa kitambo. Nyumba ambayo tunaenda kutengeneza, hii ni nyumba kubwa ambayo itabeba jamii yote ya Western. Ukue Mteso, ukue Maragori, ukue Mbukusu, ukue Mtiriki. Mimi nataka kuambia watoto wetu ya jamii yetu, jamaa gari imenoa nanga, na ni lazima tusimame imara na tusimame nyumba ya George Natembeya. So mimi nataka kuambia tafadhali, msikufe roho watoto wetu. Kiatu ya Wamalwa imefika, na Natembeya anatoshea kwa kiatu ya Wamalwa. Sasa ni kuunganisha jamii. Asanteni.